Kwa majina naitwa Margaret, lakini wengi wananijua kama Mama Warda. Watoto wananijua? Naitwa nani? Leo niko mbele yenu hapa. Tulianzisha au vijana niliwakutanisha, nikataka wakae pamoja. Tunataka tukuze talanta za vijana hapa Rabai. Rabai vijana wengi wako na talanta, lakini wako ndani za nyumba. Sasa tunataka tuwatoe waweze kuendeleza hizo talanta zao, wajiendeleze wenyewe, ili wengine wasiingililie miadarati, wasiingililie mambo ya kidunia. Kuna watu Kilifi nilijuana nao, leo walikuwa wafike, lakini kwa sababu zilizofugika hawakuweza kufika, lakini wamenituma niwawakilishe. Ni director wa Kilifi ambaye ndio alinituma nianzishe, nikutanisha hao vijana wenye talent huko Rabai County ili tuweze kuwa pamoja, lakini yeye hakuweza kufika. Lakini amenituma kuanzia mwaka ujao atakuwa na sisi. Amesema atasaidia vijana wa huko Rabai wakuze talanta zao. Mimi binafsi nimejitolea kusaidia hao vijana. Mwaka ukianza nimejitolea, kutakuwa na kombe moja. Tutakuwa na mashindano ya vipaji, alafu wa kwanza nitatoa kombe na pesa. Mshindi wa pili atachukua pesa, na watatu pia pesa pamoja. Mshindi wa pili na watatu na pia wa kwanza, kuna t-shirt nitatoa pia. Nitatoka huko Kilifi, tutakuwa tuwapea. Sasa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, tutakuwa tukifanya haya mashindano mara moja kwa mwaka, na nitakuwa nayasimamia hayo mashindano. Alafu hao vijana tutawatoa sub-county tuwapeleke county. Alafu huko county pia watasapotiwa wazidi kukuza vipaji vyao. Nashukuru sana vijana wengi hapa wako na vipaji, lakini kusaidia wako chini, hawawezi kutoka nje. Wengine hata wako ndani bado hawawezi kutoka nje kwa sababu hakuna watu wanajitolea. Lakini mimi binafsi nimejitolea, nitasimama na wao. Asanteni. Wapi makofi.